لسان. تمسيه يسوع كريستو. Set there. Hello. Heshima kwa katiba. Kama kweli unaweza weka bidii uanze kuua vyama, na wa Kenya wamefika pale wamefika kwa sababu ya uhuru wa vyama, hiyo ni hatari sana kwa kila Mkenya, na ukiona hiyo dalili lazima wewe pia uanze kupiga duru. Mimi nataka kusema hivi la mwisho ya kwamba viongozi ambao tuko nao hapa ni wale viongozi ambao wameamua kuwa na mwananchi, kumtetea mwananchi, kwa sababu gharama ya kila kitu imekuwa haiwezekani. Mambo ya vyakula na mambo ya hata uchuru kila siku unapanda. Kwa hivyo hawa viongozi mnaona hapa, na jana tulikuwa na mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, na akasema yale alisema, na ako na sisi, kwa sababu yale ambayo anataka itimizwe ni baba tu anaweza timiza. Sasa sisi tuko na people's president hapa, the people's president. Ukisikia the people's president, tuko naye hapa, mwenye anayajali maslahi ya Wakenya siku zote, na mtatuona tukitembea pamoja. Langu ni kuwaomba yale baba atatuambia muyasikie na tukubali kuyafuata. Tukifanya vile, sisi kama Wakenya tutaweza kufurahia matunda ya katiba, lakini vile tuko leo, tuko katika hatari. Namalizia na kusema kwamba sisi kweli tumetoka pale Mount Kenya, na kama vile Busia mlimpigia baba kura kule Mount Kenya, tulimpatia baba milioni 2,600,000. Na we mwenyewe ukifikiria kwamba 2007, 2013, 2017, angalia zile kura baba amekuwa akipata, ongezea milioni 2,600,000. Anaweza shidwa? Anaweza shidwa? Tuliibiwa peupe mchana kabisa. Na hiyo ndio kitu ya kwanza, lakini ya muhimu zaidi ni kwamba maisha ya Wakenya inaibiwa siku. Nataka baba mwenyewe atakuja atuambie, lakini sasa nichukue nafasi nimuite mheshimiwa Martha Karua ili akuje pia aseme yake machache.
Na tuendelee mbele. Yes, Mother Karua. Amjambo, tumsifu Yesu Kristo.